Sasa, poa sana. Hizo ndo umepata? Eh? Ziko aje? Umefurahi? Umepata gani wewe? Eh? Unafanyanga kazi gani? Acha tusho. Unafanyanga kazi ya kabe. Aha. Eh, wewe unaitwa nani? Anto. Aha. Aha. Sasa hizi umepata zawadi? Anaitwa aje? Anaitwa papa. Papa. Mnamtambua? Mnamtambua ndio amenipatia nini gambuti za kazi hapo. Aha. Nyako sana. Mnamwombea aje? Ninamwombea mazuri, Mungu ambariki. Na hadi sisi hadi sisi pia umoka, sisi tukipata do, tusisamba do wenzetu, tumecheki. Eh. Venye, venye anasema alikuwa ngate kwa simu. Aha. Akatoka na hajatusahau, hata sisi tutatoka na tutasahau wenzetu. Inshallah. Unataka nikuchukua moja? Na wewe umepata nini? Mimi nimepata apro na ndio inadunga. Mhm. Ile mazao. Mhm. Nataka kwanza tutoa hii sasa. Aha. Kudunga apro sasa siko nayo. Na hii umevaa ya ndani mbona ni safi sana? Ndani si kawaida mimi wanga msafi hii ya juu ni gwanta. Aha. Oh, hiyo ndio ya wera. Sasa nimepata moro. Sasa ndio nimepata moro lazima nidunge hiyo pia. Mhm. Basi hiyo duka hiyo ni moro ndugu yangu hapa. Aha. Yeah. Na umepata kiatu? Yeah, kiatu bado sijapata, lakini Bitengo amesema ataileta. Amesema inakaa mrushi. Rushio, rushio. Andike tu size number. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Father ama Rasta. Na wewe mnamwitanga aje? Huyu ni papa. Papa Bitengo. Aha. Eh, na mimi. Mnamtambua? Mbaya sana sana. Eh. Huyu. Eh, huyu ni mtu wetu sana. Eh. Yaani huyu ni kama god wetu mwingine hapa kwa ground. Luku ni moto. Mrembo anaitwa Nana, pia mfuate kwa YouTube, si ndio? Eh, anaitwa Nana ni wetu pia, si ndio? Eh, hiyo ni timu yao. Tuko sawa.
Nataka wa watu wakule, so mwawekea food hapo. Kimaliza hii ndio wanakama hapo sasa, watapanga line kitu. Wao sio wamesoma hawana shida. All right. As you can see, Julie. Okay. Wale banini. Order. I'm going to go to the house. Nivo, nivo. Ah, tu kosewa, tuweza wrong. I stand by in 3, 2, 1, action. Ya, mwetu msikilizaji wetu, tukona bisengo hapa, bado tujatoka maeneo. Tumeunganika na nana, guu ya ngo. Na tukona ya musau, na tukua na papa. Wacha tuulize, swali ya mwisho ndio amalize remarks kabisa, kabisa. Kuna watu wajapata kitu hapa. Yeah. Tuna expect food ni kidogo. Food sio kidogo. Food iko, kila mtu atapata, atafikiwa. Isipokuwa sasa tulikuwa tumebudgetia 20 points. Okay. Wenye nilikuwa najua wanakuanga wa hii area. Sasa sijui kama wao ndio wameitana wengine. Wengine wakatoka Mukuru kwa Njenga sijui. Lakini naona kama wameongezeka. Sio paka juu hata vitu vingine nilikuwa nimebuy hazijawatoshia. So I have to go back to market. I have to order more goods. And I have to order more apples. Ndio waweza niweza kuuza malengo yangu. The other thing is that leo niliwaambia kwa sababu wananingojea na hawakuenda kazi, lazima niwapatie pandiko. Kwa hivyo kila boy hapa anapatia 200 200 200. Wow. It was my day. It was my problem. Not their problem. And nilifanya kwa request. Ishe my birthday na wao. So nawapea chakula, viatu, nguo. Na pia nawapea moyo. Nawapea roho, motisha. Nataka wajuange ya kwamba they have their pro. Wako na kiburo chao fulani kinatembeanga, kinakaka hapa na kinasikia. And maybe to an extent, So I see them as my their older brother. Because hapa wote hakuna mtu kwa kushabati. Ndio naona niko mzee sasa, niko mzee kumbaba. So ni vizuri sana wakange wa mimi kiwapata kazi nitakwanga na wabustia kweli bora tu wema ili mimi nipoteza mabeti zangu watatu pia hata sisi bado tuchama morio bana jo lakini tumejitia nguvu. Kuna reformia yote hapa nimpatie show. Kuna reformia yote kwa crime. Impatie show. Nimerifo. Show yangu inaitwa to BBC show. Asante, nimeshiba. Hiyo ndio hapa kwetu. Ni wangapi hapa? Kama hapo hapo. Apige kidogo. Wewe pia unajoin ni msanii. Hapa. Hapa. Haina naona studio iko hapa. Tutawafanyia mziki. Hapa kuna agrobati. Baba mimi ni barman. Unaimba man gita. Una acrobat kikianzia mimi. Unafanya acrobat? Ala. Kumbe talent imeja hapa hivi. Sawa inua. Mimi nitaweza takuwa nawashikilia, si ndio? Hao wase wako na mangoma, nitawarekodi kwanza. Naanza na nyinyi. Na bado tuko na mchekeshaji huko. Kuna comedian bado. Wapi kesho tumba? Generali mwenyewe huo. Ni comedian. Yatu. Eh? Huja unichekeshe nikulipe. Yeah, I'm a size, I'm a bench.